Malindi sub county, karibu. Asante sana ndugu yangu Harrison Kombe. Watu wa Shakahola, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ndugu zetu wa Kiislamu, assalamu alaikum. His Excellency Raila Molodinga, our Deputy Governor, Women Representative, Mbunge, MCS, na viongozi wote ambao muko hapa. Mimi masikituko yangu makubwa, na nataka nitoe sala zangu za rambirambi kwa wale wote ambao wameweza kupoteza maisha ya watu wao. Nawaambia pole na Mwenyezi Mungu azidi kuwafariji. La pili ni kuwaelezea watu wangu wa Kilifi County kwamba sisi tumetoka pale katika shamba la Pastor Mackenzie tukiandamana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tulipofika pale, wale mapolisi ambao walikuwa wamezembea katika kazi yao wametuzuilia ili tusiingie pale ndani kuangalia kunaendelea nini. Ni sawa kweli hivyo? Ni sawa kweli hivyo? Nataka niikumbushe serikali kwamba yule mtu anayelipua masuala ya ufisadi katika Kenya hii ni nani? Ni nani? Kuna ufisadi pale ndani, na ndio maana leo hii wamemkataza Raila Odinga asiingie pale ndani. Wanamjua Raila na wanamuogopa. Wanajua baba kikanyaga pale ukweli utachipuka. Na ndio maana hawataki baba afike pale. Ama sivyo hivyo? Saizi wamesema kwamba rais ni Ruto, si ni hivyo? Na Gashagwa ni deputy president, si ni hivyo? Haya, Ruto amefika huku. Gashagwa amefika huku. Anayetujua wakati wa dhiki sisi ni nani? Anayetujua wakati wa dhiki sisi ni nani? Sasa vile wamemuona baba amefika hapa, hatutamaliza wiki mbili na wao watakuja. Lakini wakija, waambieni kwamba Raila Amolo Odinga amewatangulia. Na sisi hatutaki waje. Ama mnataka waje? Hatutaki waje. Sisi tunataka kwamba Mackenzie ahukumiwe. Na wao wakituchezea Mackenzie akitoka, sisi tutashika sheria katika mikono yetu. Ama sivyo hivyo? Hawa mapolisi wakae na Mackenzie wao huko huko ndani. Lakini Mackenzie akitoka tu, atapambana na sisi wananchi hapa wa Kilifi. Na hatutaki mchezo. Nataka pia vile vile niambie serikali ya Kenya Kwanza. Saizi wao wanasema ati kwamba mapolisi hakuna, hawawezi kwenda kuchimbua makaburi pale. Tumeelewa na hivyo? Lakini si mnafuatilizia maneno. Maandamanoni mumeniona. Paka nikashikwa. Sasa hawa mapolisi wenye ambao wanakuja kunishika mimi katika maandamano baba. Mtu ambaye sina bunduki, sina kisu, sina jiwe. Wanashindwa kwenda kukutenda haki hapa hapa Shakahola. Hao mapolisi wanashindwa kwenda kufukua makaburi hapa Shakahola. Hivi sasa zile site baba ni saba. Wamechimbua kaburi moja peke yake, site moja peke yake. Na wamepata zaidi ya watu 100 na. Zile saba zikimalizika, mnafikiria ni wananchi wangapi ambao wako pale ndani? Si ni wengi hivyo? Saizi Kindiki anakuja hapa baba kila siku. Ameambiwa shamba ni kubwa. Ni zaidi ya eka 800. Ni waje pale na drones, waje na mahelikopta, wapate ile aerial view kutoka juu. Lakini sisi helikopta zetu ni za kubeba mabibi, wasijui bibi Agashaba, sijui bibi ya nani, sijui bibi ya nani, ndo anazunguka na helikopta, na sisi huko watu wetu wanazidi kuoza katika makaburi. Mimi nazungumza na uchungu. Kwa sababu pale katika bunge la kitaifa kila mtu anajua ni Malindi. Watu wanatuuliza maswali mimi na Mheshimiwa Harikombe. Leo hii mapolisi pamoja na serikali wanajua haya maneno yalivyokuwa. Rais anapata intelligence report karibu kila wiki. Anakana maofisa wote, anakana mawaziri wote. Jambo la muhimu kama hili ya hakulisikia? Hakuliona? Serikali hii ni serikali ya kufata maandamano, lakini si serikali ya kujali maslahi ya wananchi. Na ndio maana sisi mkituona, tunafanya maandamano, tunafanya kwa haki. Bei ya maisha huko haijapanda. Unga uko gali ama uko gali?
Kusomesha watoto ni gali sigali. Mafuta ni gali sigali. Yani kila kitu kimekuwa gali baba. Saizi jua matatizo yote hayo. Wametupatia tena na Makenzi mwenye ambaye ameweza kuua watu wetu. Mimi baba nimehuzunika sana katika moyo wangu. Nataka niwaambie watu wa Shakahola kwamba poleni na tuko pamoja na sisi bado tunaendelea na tutafuatilizia kuhakikisha kwamba Makenzi ameweza kufungwa. Na kama hatafungwa akiachiliwa. We, wacha nichukue fursa hii niweze kumkaribisha mwakilishi wa kina mama Mheshimiwa Gertrude Mbeyu Mwanyanje. Asante Mheshimiwa Amina. Shakahola oye.